shamiruna liljanna ngasi tayari rifungusha na mboda ilhunde mbebo basi Mwenyezi Mungu mtukufu ngareje zao zile masahaba wajibu mtume nahnu mushamiruna liljanna nahnu mushamiruna liljanna nahnu mushammiruna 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 liljanna ritiyashana mboda hembebo ya hahobo mnyezimu ritiyashana mboda hembebo ya hahobo mnyezimu gasina hajaniyo gasina bezweniyo ngarianzao نحن مشمرون للجنة نحن مشمرون للجنة نحن مشمرون للجنة نحن مشمرون مشمرون للجنة نحن مشمرون لا إله لا إله لا إله إلا الله اللهم ادخلنا الجنة بغير حساب لا إله إلا الله لا إله إلا الله Aizo ye grupu ya mwando harimo wanu wambwao ndo wema da ino grupu ya mwando wambwao ndo wema wanu asabikuna wanu watende harimo zenjema wanu boko mungungutso watsungua tena ya wanike bahatiyo ya wanike shansiyo ya wanike kheriyo ya wanike barakaiyo wanjie mbeboni watsina hesabu iyo hambwa ndo wema Ngabo inu grupu ya vili, ikaw tambaza grupu ngizone, ngabo inu grupu ya vili ya mbwao ndo wema normal. Wanungwa wema normal. Wanungwa wajoka uhisabiwa, wajo ujujewa. Shainamna wajoka ujujewa, ngeijoka diferansi na wanu kaliteza saya. Abasa nde grupu ya vili, wohambwa ndo wema. Wanu mu'minuna. Wanu amini Mungu waswali wafungu wafanya njema wafanya nambi ngoona madhambi ngoona nambi ngoona njema ngondo wa juge wa bangoni kiyama ngwa hisabi wao ngwa juge wao shakwa tsunja mbeboni watsina hisabu kwa watso harimwe list ya wala wanjia mbeboni watsina hisabu kwa watso harimwe list ya wala wanjia mbeboni watsina hisabu shawanu ngwa hukumlo wao ngwa shangwa juge wao kinamna inroji wanu amini wakana madhambi, wafanya zina, wafurubange, wanonvinyo, kwa jaka uswali, kwa jaka ufunga tumu, kwa kovulikia darasa, kwa kovenza dini, be apre waje watubia, apre waje watahatauba, wavulikia darasa, ava kwa kana imani, wako swalibe, malambe malambe, ava kwa kovenza ntongo za dini, wako fanya nimportuku, apre waje wavulikia darasa, wavulikia ntongo za dini, apre imani njia vale, wanisovenza Mungu, be wana madhambi mengi, shetwani wakati awanjia fanya madhambi, shetwani awanjia fanya ntongo zimbi kazi sifete wakati shetwani hawanjia ngojo inu roho inu dunia shetwani wakati hawa zaini hawanjia wafanyambi wafanya madhambi wakati wafanya unrongombi na madhambi na maasi basi wanungu waparo vao in grupu ya vili wanungu wajujo shangu wajujo wao hasitara Allahu Akbar
wanungwa juje wawo shahasitara kabati mruwono na ungoona madhambi shangwa juje wawo hasitara ini sele deuxième groupe ndi groupe ya pili wa juje wawo shahasitara mtume sallallahu alayhi wa sallam angurambio harimwe hadithi ya rangwani Bukhari ya vumbulwani imamu al-Qurtubi harimwa etafsiri al-Qur'ani ya heshiyo shambwao jamiu al-ahkami lil imami al-Qurtubi mtume sallallahu alayhi wa sallam angurambio kan yudna al-mu'minu fika na fil maula mrulo na imani wa he grupu ya vili kajahunre bahati ya tilo harimwa wala wanjiao mbevoni watina hesabu kapara na fasi hule wale waingia san jujima basi mtume ambaka na yudina basi grupu ya vili nguwajo utengelezewa haina mrungu parwa sekre nguhisabiwa hosoni mwa Mungu watina mrujuo hatedaika ya hubelia katina ruhusa ishia izo mnguwajo kawambia Allahu akbar. Atedaika ya hubalia katina ruhusa penetre ya ishiye izo Mungu ya joka uhadisiye nawe. Ikawa we muislam, ngawe na iman, ufanya madhambi mengi, be utubia, uregrete, wanduso venze dini. Mungu hujuije, sha sekre. Atedaika wola katina ruhusiwa. Ngwa hima uhule, imaleka pia ngwambila mtagale kumuhima iku. Imruma Mungu uhadisiwe na Mungu basi. Kabati mru joka ujatira duze langi. Mtume habukana ma minkum min ahad illa wasayukallimuhu rabbu wa laysa bainahu wa baina Allahi tarjuma. Haina mtu ato hadisi na Mwenyezi Mungu. Kavati mtu ya predikteur au predikteuri au mtu ato traduize. No. Kavati mtu ato jati sielewa. No. Kavati mru joka huja utraduize. Arikusujua shfaranta, arikusujua sharabu, arikusujua. No, no. Yelangi ya ahu Mungu ya hunika mkuta urongozo. Haina langi wanza Mungu urongozo. Mbeboni iko ni wanajoka urongo wa langi ya sharabu. Iko Mungu ngujorisomesa langi ya sharabu sonti pia. Mbeboni Mungu atorisomesa langi ya sharabu sonti pia rijue ngutujorichinayo hitwani rirongo mbeboni. Wanro mroni wajuka na langi ya hawa nsujuanda hivi Allahu ala Mungu de jowani ke langi ya mroni. Bangwe ni kiam ngutorongo langi ya. De langi Mungu ya humbani kabatsi utodamba uka nswelewa. No no kabatsi predict dawe wawe Mungu ngutuhuzisa eufanya. Mungu ngutuhuzisa. Ekawe mzungu tuyafekwa. Ikawe mgereza ya ufanya, ikawe mhindi ya ufanya, ikawe mportugali ya ufanya. Haina mru kutuhuzisa langi ya, kutuhuzisa. Kapati hata tradukso ya mru. Basi wei ulo na imani ya fanya madhambi ya tubi ya mgungu mparote na sekre ya wajuje sekre ya muzise. Abidi ya mru mahangu. Atazkuri dhambi katha wa katha. Engwe sheleyo ema dhambi ya haho. Usiku fulani huambandrabo. Usiku fulani huranti soala ya dhuhuri ila kuje soali. Usiku fulani huvurubange, usiku fulani ufanya zina, usiku fulani ufanya zina, usiku fulani ufanya jau, usiku fulani ufanya jau, ufanya jau. Engwe shelwe madhambi yao, fayakulu la abdul mu'min. Wala mwanadamu lona imani, ya tubia, ya staghfiru, kana uharaya, kana ukaza deba, katu shindana, katu tahama shindano, wala katu shindana, haina nrongo ya joha mbiwa ni Mwenyezi Mungu yetu amba naam, naam, naam. Kabati hata deba. Haina joha mbiwa kana uparo hamba, ntwe shelea, eyo ndini, esangavi. La, manada mulo na imani, ye grupu ya vili inu, haina joha mbiwa naam. Amweshele obo Mwenyezi Mungu. Amweshele ufanya zina usiku fulani. Amweshele. Wamba nrabo suku fulani, zuko la mweshelea. Wamba jau, ga mweshelea. Suku fulani kuja swali ukahazini, mweshelea. Usuku fulani kuja towa swadaka onro waka utowa, ga mweshelea. Nisinahana. Usinahana dhambi fulani, nisinahana. Usinahana dhambi fulani, nisinahana. Usinahana dhambi fulani, usinahana. Mnyezi Mungu yambe, walakini satartuha alaika fi dunia. Waaghfiruha laka liyawub. Mnyezi Mungu ya mbesha. Mimi Mungu na huumba. Nga mjoke madhambi ya uhu yafanya pia. Mjoka huta hastamaha na tauba na izu. Base madhambi ya wana huambi ya yopia. Tihusitiri duniani. Tiajua, tika huona. Tijojua ntihuzise. Sha tika huzisa ili ujua ka Mungu ujua izo wafanya. Pia tiaone madhambi ya uhu. Tihusitiri duniani. Uaghfiruha laka liyaw. Leo nso wa kiyama. Nga mhusami ya basa inu. Nisiku pardoni madhambia upia vasa inu. Madhambia unahambia wamba pia uyafanya. Nisiku pardoni ya vasa inu.
kavu mtu vane atojua iyo siri hangu mi Mungu nawe mwanadamu na humba kabati mtu wafanyi wa hova na atojua ntongo zizo mama hoka na ujuezo wafanya mbaba hoka na ujua marungo emru msha hoka atojua ntongo emru mma hoka na ujua marungo waifanya uwanzani wako wana ujua marungo ye malaika wa loba wana ujua marungo iyo siri hangu mina webo mwanadamu siwambie ukati husitiri abasainonga muhusamihe madhambi yao watsike ujozi jua utijoro habo huziheza huheza nafusi utijoro rohabo hamba ukafanja ufanja husamihiwa nazito hisabani bena hangu mina webu mwanadamu tihusamihi rengaze sura ya zambeboni uswa hunga ujuu waliyabasa urengeshi yoshahaho wenza huwende wanjembeboni bati husamihi madhambi eda njembeboni. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم لا إله إلا الله يزمقها بيمتوم يا ربي وكان نبئ عبادي juliza uambie ziumbe za hangu anni anal ghafuru rahimu kaminde mwenye usamihi madhambi. Watukufu ribakisha na wit min wit ndeza nibaki ya vanu anuf min wit. Na wonga wedu warjoka humnikaniyo olewo inu tihale vanu. Njaidi wazayedu wa mtume sallallahu alayhi wa sallama ya mba haina mru yao hawamba ye makali maimatsanu yao. Rahaye jafa basi mru waka na unji ya mroni ya we manabu kana uona le athabu ya mru wa chanama ya manabu ngujodunga na yena wendo mbebo ni direkti atodunga na wenda mbebo ni direkti haina mru jokunre bahati habe makalima ya we makalima fasili tre fasili omuhimu mru ya kusudiwa mru ya fanyezor joma mbia harimwe hadithio garjom nikaniyo tihale yabo shara harjom nikani garendele mbabi ramba ukana ya jujimangi yo kalite nne. Ngabo wala wajuu wema wema, risari wavumbua. Ngabo wala wema normal, tawanu risari wavumbua. Abasa ngabo ze galite mbili. Ngabo wala wai normal, wai normal. Ngabo wala wai swafi. La haula wala kuwate ila bila. Ngabo wanu wai, wanika sarwe plasi ya he jujima. Nga sarwe plasi ya he jujima. Va wanu wai, watu wai wanu tu, watu sifanya male watu wai tu. Ngabo wala wai wai. Tuendeleshe leze minuti barabaga sina wit minuti basi leza baki wit minuti. Ngabu wanu wai normal. Da wanu wai normal. Ye wanu wai normal. Da urjua funguwa basa ilirim nikaneduwa. Shawala wai wai. Neza dunga yabo. Neza hisabu za dunga yabo. Pia izonga rjoja riwane maubi kamugari hanamo. Yani ngarifumbo wanu wai normali. Da wanu wai wajoka ula hasara normali. Ngeri jeri wane wala wajoka ula hasara plus ke normali. Jeri wane wala wai wai e wajoka ukajeju jimea hao. Ayuzo yyo ngarijo wana yyo ngarijo wana maudu. Yyo ngarijo wana meso. Banda wari wane wanu wai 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 wajoka ujuje waje. Ngeri jeri wane namna wajoka ya jeri wane namna wajoka unikiwezi yo za hao. Ne namna wajoka ubimiwa au kapunga kalite. E namna wajoka ubimiwa kalite kalite na wabi na yzo ngarijo zona maudu yuzo. Au kama udu wajoka sekre za satin. Sheleze minuti bazi bakinchash. Basi wanu wai normal wajoka uhisabi waje. Mtume sallallahu alayhi wasallam mukana manuqisha bil hisabi udhiba haina mru ujozi siwa handi so debate gujona baya nsokiyama da wanu wai normally si da wanu wai wa depasse sofi da wanu wai namswali kwa tinaja namfunga kwa tinaja namjerishile darasa namrilawe ni wanafiki na ndrabu ni mwenzani ni wetu ni jao ni chapa kamjarafu je darasa amrilawe banyi wacho ayi nsukuna darasa kartshinda e namjerishwa namrilawe. Kwa toso wadaka, ino sukuma pesa mbrilawo.
Inga mwanzoro ndeje, mwanzoro nde Berlin. Inga mwanzoro ndeje, mwanzoro nde Rima Ukumbi. Inga mwanzoro ndeje, mwanzoro Atiso. Inga mwanzoro ndeje, mwanzoro Mvinyo. Inga mwanzoro, mwanzoro Vurebangi. Hai, ina kari swali. Bali mwanadamu ujua kana madhambi. Bali mwanadamu ujua madhambi. So ntipenga sana madhambi. Ukaunua Mvinyo kwa vuyo. Yo madhambi, bismillah, ina rutubie. No, namrilawu. Wanu wayu kwanza ishedina, indinisha warilawu. Haya, waungu wajua udebate. Na wala zima kwa juanza wa debate. Na weni sao juu debate lazima wa remo. Haini mrujo usuwa suana kwa nzwa jibu. Ya duuzi saendi. Nzwa shele, wala zima uremo. Kwa shele ziziwa, uto nahana, be uto remo ranzi. Ungo shele usuku fulani wafanja. Ha? Ndi, pa, uremo. Ha. Ini sao ujamba, ndi, sanga, je, tzidiwa, lazima uremo ranzi. Uremo, mwashumasha mro. Ure mwanyendo ya mbwe ni sauti uzi saka. Ewala ufanya jau, ufanya zina. Iyo ndi, ndi. Etra, ure mwashumasha mtu. Wikabati mama. Yo kabati nkalizi. Wikabati mzaha. Yo kabati nkalizi, kabati mzaha, kabati mbatani. Question response. Kabati udobirilia. Shavala, imana naka ufanya. Oh, question response. Ufanya, tifanya, njafanya, sefini, shabala emana, balati kamwade, balati jindini, balati retaro, no, kabati maswala, wanzo udebate, ngojore mwashumasha mtu, eni saudu wanzo urongo, udebate, yas, shuma, ufanya, tifanya, ufanja usuku fulan, oui, ufanja usuku fulan, oui, ufanja, no, sebo, oui, no, bas, kabati deba, nyesi mungamba rime Qur'an, amba irini, faya uma idhin, la yu'udhanu lahum faya atadhirun, Harimo suratul mursalat. Wal mursalati urfa. Harimo sura hiyo. Mungu alagua fayauma idhin. La yuudhanu lahum fayatadhirun. Watu kwa tovu alwa ruhusa. Kwa tovu alwa idhini. Wataha eskwiz. Kavu. Kavu wakati wa eskwiz. Kwa nauni nki wa ruhusa. Wanruanu watukanze dini. Watukanze wa irendeje. Wakaudeye wanruahe dini. Na wadharau. Na wana malaba. Na wana jufumo na hizo. Kwa nauni kwa wakati wa lota eskwiz. Habale manana kakumtesheya. Utijeleze uteshandobia simtesha shabala ila betis no kabatsa ujeleza mnyezi mungamba faya uma even osiku la yuzaru la kwa nauni kwa udhuri kwa toni kiwata ya excuse valema ne mtu wala wa mdea sabari bala mtoka humdea Facebook nifanye betis nritehe valala bangwe la blagi kabatsa ujeleza iyo wadwanza ujenengo remwa hupa mrushe wa Facebook asha ila kabatsa ileza hupa shewa ui. C'est bon, hein. Ou kaza mrundrabo, oui, c'est bon. Ou skabata maelezo, kabati mungwamba kwa na uwa lwa ruhusa, kwa na uniki wa segondi, wala dakika, o wanafiki, nema tia mafitina, nema kaza wanrundrabo, nema menya wanru, nema ifiriti kwa na uwa lwa hata segondi wajidefante. Humanisa mru, oui. Hutina mru mshu wala fitina, nemru ma, oui. Hukaze mwanamme wala ndrabu, uwi. Huchanfuwe mwanamshu wala humpibile hawazari mwe Facebook, uwi. Hupibilie video ya he mwanamme wala Facebook hawazi, uwi. Hupibilie mwanamshu wala ja, uwi. Kabati, shabala wala hanihada, kabati. Wala hanihada, yu kabati hanihada, kata nihada, yu tanferi, yu mungu kana huzi isa. Yu kaitu kabala wala nihada, demana naka humpuwa sheo, no. Bala wala hanitika promise uka ujoka unihulia kajani hulia manguti mpibili. No. Bala amba ujoka unika milero kajani kama manguti te video yake timpashe. No. Iyo kabati mungu hamba harima wal mursalati urfa. Kuna unikiwa hata segondi kwa na unikuwa wanafiki. Wanafiki. Nemapokriti. No watu wa shifuba moro. Watu wa shifuba moro. Nezero hombi waka upo wanru sheo. Weda wanru, wemenya wanru, wekaza wanru. Kwa na unikuwa hata wakati wa doto wa eskwizi. Ukemana na pibilie video balani balaha ni trahi balamba kujoko ni kamari kekajanika balamba kujoko fanja ukajafanya valeman kabati vala we no humpa sheo we upibilie video we humkazandrab we hummanis we utsongeza hapulwa sheo we utsongeza kabati ujuma we no bas fayawma idhila yu'zanu lahum fayatadhiru la ilaha illa allah muhammadur rasul usbangu nikema ngabozo hamba iyo ndobwa lozo hamba iho ndobwa lozo hamba ubangu nikema ngabozo hamba huso ni mwehe ya umbe dunia ngabozo nji zilinda uwa nada subhanallah basi eka handi so uzisi uongo handi so remaze deba miyazi mkungu chomuzi isa isheleze minuti batizonga zendao
Shelez minuti bangi zon chashibu watukufu. Banda abo za minuti razi jangisa rjoi rimni kene duwa esheler jerendeleza dunga maudu. Wala mrumuyi gujo uzisoma suala. Ya uzisiwa. Jelez ufanya. Ezo wafanya dunia ni hindi. Wala mrumuyi normal. Sindu wala muya depas. Wala muyi normal. Atukanza mungu na unafiki na ndrabu na fitina. Gujo uzisiwa. Wala mnafiki, fitina na utia nyimani na umanisa wandu na upokriti na shifuba moro. Katuanza wani mwana nyahunrani njema na njini wala yusbada dote shawandu bure. Basi ngujo uzisiwa eufanya. Vahengujo jirenda nankalizi. Gujirendo janti. Gujirendo. Gujo ambia mnyezi mguka. Lima la mtursila ya inzara. Gujo ambia. Shaminjaka ujwa kabanunga mwa kiyama. Mizu nguzo mjazi juwa bongu. Wala mwanadamu mui. Ngujo jirenda nankalizi. Ya jigalisi ukarika jaka ujwa kanga mwa kiyama. Mnyezi mgujo mambia. Ekuja juwa suratul fatiha. Gujo ambia shenihi juwa. Gujo mwuzis, ewe kuja juwa kangabu suratul fatiha, masha, mihi juwa suratul fatiha yu. Kubanu wanuwa jirende kawai wana islamu, wanafik. Wajirende kawai wana islamu, wanafik. Na utamafitina umanisa wandu na rohombi na udea wandu na upandushewu na ndrin. Ujaba ya kuja mwa kujua suratul fatiha, ujaba mwujua suratul fatiha, mwujua suratul fatiha. Mungu kujua mba, ye kuja some aya numero kati. Numero kati, ye numero kati mungu hamba. Ukana, maliki ya umidin, mnyezi mungu demfaumi.